Huyu ananibebea nini? So, madam, what ferez? Amenibebea nini? What is the question? Nimeongea na yeye. And aku differentiate between Okorea kana Kameru and the project. Tumemwambia? Eh. Hata wao wote wanasikiza. Nilimwambia hii sio Okorea, ni project ya serikali. Ali insist na alikuja wakati tunaomba. Then we are very sorry for that. Maybe he did not understand. You are sorry. Tulimwelezea vizuri na nikasema vizuri. Amesema yeye mwenyewe. Hizi kamera zilikuwa pale from the word go. Na zilimulika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hawezi jipatia excuse ya kujua ni nini. Nilimwambia, please, please, please. This is a government thing. You can see even the rebels za serikali. Aka insist ya kwamba hapana. Ametumwa na wakubwa, anikujia. Kuna mkubwa amemtuma, madam. Tupatia nafasi twende tusota. Kama kuna mtu alimutuma, alijuma yenyeye, then you should apologize before the cameras. Kwa sababu sisi It was mistaken identity, madam. Sorry. Madam Governor, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi. Kama vile mmesikia OCS akujua ya kwamba kuna Okorea kana Kamero na kuna another project yenye wanapeana ng'ombe, mlinzi wa ng'ombe, mtu ya kukamua na kupeleka report. So yeye wakati aliambiwa kuna Okorea alifikiria ni ile Okorea ilikatari. Kwa hivyo msimuone. Kesho mko na yeye anawalinda usiku. Ni yeye tu mtapigia hata saa hii. Hata ukipigwa ngeta pale. Sawa basi.